Thank you.
Nani? Rafiki yako. Wewe samani. Sina mikato ya kishamba kama hiyo. Maana unaona ingia na yeye anaingia ndani. Nani mzetu? Naitwa Joy. Nimekuja kwa kaka yangu. Kaka yako nani? Ina maana nyie hamnijui? Ndio ile mkate ile ya kitapoti. Hivi kuna kipele na kwa mshamba kama huo? Sasa si mtu anaigiza tu ndiye atimize malengo yake. Haiwezekani. Sini mguwa, mwanzo mwisho. Kala nini mwisho hake mkwa. Dada. Hei, umefika dadangu. Kulu unakumbu kumiza na unapotea wa. Umefika kabisa. Nimefika. Karibu sana. Asante, shikamoo. Marhaba. Shikamoo. Marhaba za safari. Salama. Karibu. Asante. Hawajambo nyumbani. Mbona mizigo iko hapa? Asante, ingizeni mizigo ndani ya mtu msomi. Hebu nyanyuka, peleka mizigo mpaka mtu mjue. Mgeni anapokelewa kwanza mwanangu. Tabia hizo umezianzalia. Wewe dadangu unaweza kuwa mzi. Mzi anaweza kukumbuka kaja kutoka kwa mama. Hebu acha kula basi, nyanyuka peleka chakula nani mizigo ya shangazi ndani. Mimi nisho kwambia shangazi yako na mimi ndio wifi yangu. Haya, nyanyuka. Haya, amka amka amka, peleka mizigo ndani. Sasa mbona unamshangaa shangazi yako, unamshangaa vipi? Eh? Mwamkie shangazi yako basi. Sure. Mwamkie vizuri shangazi yako, maana yake nini? Mwamkie vizuri bwana. Shikamoo. Marhaba. Dada unamkumbuka? Weekend. Hebu nyanyue mfugeni ndio mabegi shangazi yako anabeba hivi. Hivi mtoto una kisira ni gani lakini? Mbona una nidhamu hivyo? Muone. Serious, yani wewe ndio unayeyafuga eh? Maana watoto unaona kama almasi. Sasa wewe sio kila jambo baba Kenny. Watoto kwa toto. Wewe ndio kwa sababu wewe ndio unayeyafuga haya maradhi. Sema hivi. Lakini hii dharau unanikana. Wewe jua ni mkaa pale. Unaenda. Naomba ukae pale. Unajisikia vibaya baada ya kusikia unamsalimisha kazi yako kwa adabu. Hivi nyewe mtoto mnalala gani huko ndani? Mnajiona mmekuwa eh? Na wewe kile watu wanaongea baba miguu juu mimi hebu kaa vizuri. Ndio ukajigeni watu wazima wamekaa hapa una kama vile hau. Shusha miguu chini. Jamani. Hebu shusha amka kaa vizuri. Yaani watu wanaongea ni watu wa huko ndani jamani mna matatizo gani? Hebu na wewe kakae pale. Nasema hivi nenda kakae pale. Kwa hiyo unaletea ujeuri. Baki ndio unaona watoto wako. Unaona malezi haya? Wifi, karibu wifi yao. Ndio changamoto za malezi tulizopitia. Kaka yako ndio maisha yake. Wanaye anaona kama almasi. Weekend. Shangazi amekula? Sijui. Hizo tabia za kichoo zimeanza lini? Hebu nyanyuka aende akampe shangazi chakula. Jamani. Baba Kendi, watoto wako? Kwao linaelewa hivyo? Sema watoto wetu. Wewe Kendi, hebu tuone chakula. Hebu leti. Kendi, chakula gani cha anakula mtu mzima? Hebu nenda kaongeze hicho chakula. Nenda kaongeze chakula. Alafu ukija unampa kwa nidhamu. Tumeanza kufundishana nidhamu sasa hivi. Sisi tunakuja zina vya kweli. Nasema hivi, huyo anakula kingi kamwekee. Changamoto. Wifiangu. Karibu jisikie huko nyumbani. Ehe, changamoto za hawa watoto ndio kama hivyo, ndio shangazi zako. Sawa, usijisikie unyonge. Na wewe naye unapotea sana. Ukikaa huko umekaa mpaka watoto wamekaa kujua. Mimi ngoja nikapumzike ndugu yangu. Maana hawa watoto wameshanichosha. Karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Kendi, shangazi atawala yeye chumbani kwako eh. Sawa mwanangu. Utawala na shangazi. Sasa ndio tabia gani wewe ni shangazi yako mtoto wewe umerogwa? Dada. Mingo ya wani mechoka kwa tukapumzike. Kesho tutaongea dadangu eh. Karibu sana dadangu. Huyo ndo ulewe shangazi zako ndo hivyo vichwa vao viboko.
Shikamo shangazi. Shikamo shangazi. Wewe. Naweza kudhaja boja usimletee mimi hapa. Takuchafua sekunde tu hapa. Siniharibie usiku wangu sasa hivi. Niache. Udugu vipi wewe? Kama mimi nimelala. Thank you.
Shoga, tondoke muda unazidi kwenda. Kuna mtu anamsubiri mara moja. Nani tena huyo? Anazidi kwenda ibada. Utamuona. Za saa hizi nzuri. Nimewachelewesha. Nani huyo? Mimi ni shangazi yake. Oh, shangazi umependeza. Asante. Karibu. Nangi kwamba upake makeup zangu. Mimi sipendi. Sipendi kabisa nakwambia. Wewe unajua vimenula bei gani hivyo au unachezea chezea tu? Mwanzo na mwisho leo. Sasa ndugu yangu jana wewe. Nafika maskani tu. Nakutana na yule raia. Ndio ilinidunda. Nilistuka. Sasa kajiuliza ukafuta nini hapa? Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba yuko nyumbani kwako. Hakuna yupo nyumbani, hapo nashangaa mzee anatambulisha shangazi yenu. Ukaona kesi ndani. Leo ilinidunda, yani mtu nilimtoka, kija chochote mbamba kinatoka, nikajua saa hapa balaa. Kwa hiyo mwanangu mali ni nzuri. Sasa nimetambulisha shangazi. Kalisikizia karasikizia mzee labda atakushambio hivyo. Una kimya. Demi sanika na mkazia, mkandu kinyangalia mna kuangalia. Shobicha kaogopa ya. Ae, mwenye katulia. Kwa hivyo nakunambia kwa mamari kwa nyumbani, ili mahali kwa hizo mzee. Hilo limeisha mzee. Kama suma mwanangu na mindi mwanangu wa kila kanya jara, sijakiriwa mwanangu. Mindi mzuri tu yani. Kama mahali ipo ndani tupa mbani tuipati mwanangu. Alafu tuishi vizuri. Kama unajikuta kumbaya uwezi ni, mimi nilale siku mmoja kunikuonyesha kitu pale. Haikibishi, si. Haikibishi yani. Uswali. Mina nalanae ule safari moja, yani mpaka atajuta mwenye. Kisa kushafika pale. Mchezi. Ata enjoy. Enda katumfanyia ule pale. Enda lipiza sasa kunipiga na enda ule kwa. Ile ishu yetu mwenye. Yeah. Lazima mnyoshe. Hiyo atafurahi. Eh, mwanangu fanye kitu. Hiyo atafurahi. Ushafika huko. Ata enjoy. Kuishi mwanangu mzigo huo. Da, so poa. Ninakuongea. Unawasha hapa maji yanatoka, unaoga. Sawa. Geuka hivi. Ukishamaliza kuweka mizigo yako hapa. Hata ukikojoa. Unaweza hapa yanatoka maji na flash. Alafu, mimi ningechoni pe wewe. Usafi. Toka lini chini kwa kusafi? Ushakuta mikato au kuna viroba vya mchele na unga? Hebu acha mambo yako kujiendekeza huko bwana wewe. Ah. Chooni ni chooni tu. Hebu kachukue viatu bwana. Mwanamie huyu. Umenielewa tu kwa uchafu. Utaleta nyumba nzima. Mimi deni lile nalilipa. Na tumeshakaa pamoja mimi wewe na meneja kuliongea swala hilo. Sasa iweje? Swala hili wewe nyumba yangu uende kusaka kuweka kwenye mnada. Eh? Wewe tumekubaliana vipi? Mimi nimesema sio kama deni silipi. Mimi deni lile nalilipa. Lakini unajua mambo ya miti. Mimi nimechukua pesa sikwenda kufanya kwenye starehe, nimekeza kwenye miti. Lakini sasa mtu mwenyewe unaujua. Sasa sasa hivi unaambia nyumba unataka kuiona. Mimi nitaishi wapi na watoto? Acha kwa kunifanyia mambo kama hayo ndugu yangu bwana. Ah. Mambo gani unataka kufanya bwana? Okay, poa basi. Kesho tutafanya tutazungumza. Mimi hela nalipa hilo. Ah. Haya bwana. Sawa. Ehe. Kulikoni? Mambo tu ya kawaida tunaongea. Mambo ya kawaida yanasikia nyumba, watoto wangu, mimi mwenyewe pa kukaa. Hayo ni mambo ya kawaida? Nyosha maelezo tafadhali. Maana unapoongelea nyumba, unaongelea familia nzima. Watoto na maisha yetu. Sawa, usimsiasi. Ni sawa unatoka wapi? Na mimi nieleze kama kuna mzao jamaa. Twende tuongee ndani. Kama mbona unaweza kuongea? Namba unaweza. Nasema hivi. Watu wazima tunataka unasikie unapoongelea nje. Ungesingeongelea ndani. Naomba unieleze ni nini.
Nimekula mimi. Ha? Unasemaje? Ugali wote unakula wewe peke yako changazi yake kweli? Sio uniambia nikisikia tu niwe nakula. Mama mbaya kwa hizo huko wana Tanzania nzima. Sote Tanzania duniani kote. Tunai hatari. Wewe ugali wote ule umekula wewe. Tia mna kweli. Umeula wote au ule shangazi yake kene? Ah, noma sana. Kwa shangazi yangu, wewe sio shangazi yangu. Yaani agiza wageni safari tumepata mgeni. Yaani ugali hadi unatubwa weka umalize fiu. Ah. Siamini. Sasa mbona utapata kutoa? Eh? Ah, ugali na uwagoga. Basi afadhali tushapata mtu saidi wa kutusaidia ugali wa magoti. Hii sui, akia Mungu tena. Amevunja rekodi. Eh? Haya mapya. Ah, utajua. Utanishangazi yako. Thank you.
Mbona kuna maji? Nimeosha. Nini? Nimeosha. Yaani wewe sio koje. Eh? Hivi unaona ina fulania na kuoshwa kabisa? Ilikuwa chafu. Kwani umeamua kuosha hii tu? Kwani usioshe nyumba nzima kama unaona wewe ni msafi zaidi? Sasa sikia, akija wewe kaka yako wewe utajua jinsi ya kumjibu. Maana mimi sina chochote cha kumwambia. Unakuwa shamba wa shamba. Naangaika tu bure hapo. Imeoshwa hiyo. Inaoshwa? Inaoshwa imekuwa bakuli? Imeoshwa hiyo leo. Nani kaosha? Dada yako kaipiga povu. Sasa unacheka unaja kuzuri unacheka. Wewe unacheka ni kuzuri hiyo. Ah, yote mnataka nini? Unaniambia sio hela zimepata. Hebu tena niga. Yeye anasema hivi, niwaache niongee kwa sababu ina hivi. Unajua kushana miti ni umri wa mtu. Ehe, unaniletea sio za miti sio imefanya. Hivi kweli mume wangu mtu mzima wewe? Nikulabda utanikonvince nikusikilize. Mimi nilichukua pesa kweli. Na pesa ilikuwa. Mimi hilo nalijua, sasa kuniambia sio story. Pesa za benki inakuaje? Yaani mimi sasa bado kushangaa, nataka unipe suluhu. Tunafanya nini? Tunapeleka wapi hawa watoto? Sawa. Na tunataka discuss. Tunadiscuss nini? Bora kwa tunaenda kununua miti ukishirikishe. Mambo yameharibika ndio uje nyumbani unishirikishe. Siku zote. Najua. Nicho malengo yangu yalikuwa mazuri sana. Bana mimi sikuelewi. Yaani mimi sikuelewi. Nipe nafasi basi. Nini utaniambia nini? Nikusikilize kwanza. Nikusikilize nini mume wangu? Nikusikilize. Nipe utakalo niambia. Basi. Iko na mipango yangu, lakini mipango ya pesa imefeli. Hai, ulete hiyo mipango tulipe nyumba, nini mkopo wa benki, nyumba ya watoto wangu ibaki. Si mpaka kiende ataolea, atazaa, atajukuu, mti bado hujapata faida. Hivi mwangu unaweza maneno gani? Sababu mpaka dakika hii sijui na wapeleka wapi watoto. Unanitia story. Kwa msikilize basi. Na msikilize. Sasa nimefeli. Baada ya kufeli,
nategemea pengine pension yangu. Unategemea nini? Pension ndio haipo. Benki wanataka pesa au nyumba? Kama mchezo huu. Tunakuwa tucheze wote. Kivipi? Sasa kunisukumia mimi peke yangu. Kwani wewe si unifanya peke yako? Sasa nifanya peke yangu. Umeshalikoroga lenyewe. Sisi hapa tunataka nyumba ya kuishi na watoto. Tunataka hela za benki zilipo. Sababu tuwezi kutoka hapa tunaenda wapi? Basi nisaidie wewe kwa sababu kina mtakotaka kuongea. Ah, unaleta ujeuri kwa miti miti mara siku nyingine umehonga hela unaleta stori za miti. Hivi mwanamume una akili kweli wewe? Usionge kwa sababu gani? Kwani wanaonga wana alama? Hawana alama. Kwa hiyo lakini sio mimi. Nasema hivi. Niambie sasa. Unachokwani hao wote wanatafuta gani? Tena usinieleze habari hizo unajua. Tutakorofishana. Hapo ushanivuruga. Ipane tena ndokoja nikuitie na watoto wako. Sasa uko kwa watoto unapata nini? Si wajue kwamba nyumba tunataka tutoke? Wajue kabisa kwamba nyumba tunataka. Hakuna siri. Mbona ukunipa kilio kabla ujaribu? Unapumzika nini? Kendi! Yoni! Kendi! Unania nini? Hebu niambie tunafanya nini? Nikuvumilie kwanza. Nakuvumilia kwa muda gani? Benki kesho kutwa wanakuja. Kendi! Kendi! Nasema hivi, ufa ufe kincho moto utakiona. Nasema, huko kucho maji utakalizane vizuri. Maana naona maneno hata siyaelewi. Nasema hivi, yani mimi ndio sikuelewi. Unapumzika nini wakati mama kuja? Hebu rudi hapo nieleweshe maana sijakuelewa anakwambia. Yani hapana. Chakiua. Kufa ufe moto utakiona. Polisi ambaye tukuchakaza kwa na nikujaka kwa jeo uchunguzi kuna nyaraka hospitali sema serikali zimechelewa simenelewa kwa hiyo mtataka lakati kutafuta hiyo nyumba kwanza simenelewa sasa kitamba kama nani cha kwako wewe cha kwangu Yuko na mjomba kwa faida. Mjomba wangu bibi nimekiona kwa faida. Hemu. Hiki ndio nakuchunguza. Sinaelewa. Kwa kitamba mimi ndo nacho ndo kuchunguza. Kwa amani. Usiogope alikuwa na amani. Mimi serikali. Sinaelewa ndo. Sasa. Chao. Ukipita chao. Nisha. Sasa mimi ndio nakuchunguze. Vipi? Hakuna jambo kufanya. Wewe unataka nini? Sio ndio kitamba cheusi si ndio nimekiata rafiki yangu? Tu hichi bana. Ah. Na hamna jambo mzee. Tabii kumbani mwanangu tafuta kile kingine. Kwani unashida nalo gani kitamba? Wewe kuhusu swala la shida ya kitamba chetu sio wewe kuhusu shida yako si hela upate hela. Ndio. Atuletee kitamba. Ile mwanangu ungejua jinsi nilivyowaza utafuta kile kitamba nimtumie elimu yangu uta darasa 4 nimemeza hapo rafiki. Sipo kinapatikana. Tumekubadili sisi bila hela, si ndio? Fanya mpango, kamilisha mpango, tukupe hela basi. Sasa cha kufanya hapo mwanangu inabidi upambane mwanangu ukipate kile kingine. So hichi tuletee kitamba cheusi, weka mkazie. Ah. Poa, nige advance ninaenda mwanangu. Sio advance mwanangu, kuna pesa yako kabisa. Ila atukupa ti mpaka ulete kitamba. Umeona hela hiyo? Sasa mwanangu pete mbili na rafiki yangu. Fanya hivyo mwanangu. Hela hiyo hapo, ukafanye kazi. Ni mwanangu, wewe lete mwanangu kitamba iko tunachokuambia, unakuja kuchukua pesa. Poa poa, sijali na. Fanya hivyo mwanangu. Poa poa. Kazi sio kwa ngumu. Nako utata wao. Uko kitamba kingine na kipataji. Nakwambia.
Kajoni. Vipi chumbani kwetu? Chumbani, usiniambie shii chumbani kwetu bwana. Mtulie nini? Namwambia mama. Ishu gani chumbani kwetu? Ishu ya hela. Ishu hela nyingi. Ishu hela nyingi chumbani kwetu? Kaukisha na kupanga kesho. Ulo kusini pari. Na mwaga yote. Ni msani mtamu mtamu. Nipange. Nikupange nini? We. Hey. Nazona njua vizuri. Nitayamwaga sasa hivi. We, basi. Fish. Hai, niambi. Sikia upange. Sikia, kuna mchongo. Mchongo wa hela. Shangazi yako, ana almasi. Sora mimi kujua vipi niache mwenyewe. Kwa sababu mimi nilitapilika muda. Muda eh. Ni baba za kuliko na roho. Eh? Yaani moyo wote umekunika. Yaani mimi nafanya nini? Yaani sasa kufikiria hiyo siku ndio nimeshika. Sasa fanya mpango wa chai basi. Fanya mwenyewe na mikono bwana. Sio mpango wa chai. Nisikia kila kitu. Kwa namba mbili, kwenye mchongo mimi nimo au simu? Upo kidogo. Yaani nipo kidogo. Sasa kile. Basi mimi sipo kabisa, fanye nini? Ila nitamwambia baba kila kitu. Eh, hiyo tena tukia. Basi bongela bwana, uko kila kona. Yaani upo kama wote umejaa. Upo dili nzima ni wendo main. Hey, umejaa. Hapo vipi? Anini siya tamkodi. Kani nafikani kasi wa mbeni. Unakona mchoko kama mna shido kati nishirikishi. Kwa nami kafai wa basi. Mehifu mani. Na, unazingua. Kwa mbibu nalibia dili langu. Mzee. Una saka huyu anaita askari, hata mimi sio askari. Wewe mimi askari. Naitwa Inadi Tojo. Siala nini? Kwa nini bwana ndani zinitosha? Nani? Huyu. Shangazi yako huyu ni? Ah, shangazi yone. Mashaallah, acha masia. Mama ndio kwa shemeji yangu wapi? Dakika. Mimi masia bwana. Una hela? Naona hii sauni ya Magomeni. Adam square yani. Watu waje kulemba dunia hiyo. Mzee tuachane nayo. Nje kumulizia. Sio ndio si huko. Ndio mzee tangulisa hizi akaja ni hapa. Wewe ni mzee ukute njwani hapo. Wewe tanguli ndio mzee ukampuda.
Yaani hapa kuna jambo ni wewe. Wewe miausho mwanangu sasa baridi. Nataka pesa yeah. Katafuta kitamba na fikiri pesa nilikuonyeshea. Yes. Yeah. So nyinyi wazumishi sana nafikiri. Mmeligia kazi natafuta kitamba. Tena nimeweka nguvu zangu zote. Kitamba nimekipata mwenyewe. Nataka tuje kuipata bado. Yaani mngejua kitamba jinsi nilivyohangaikia. Nimetumia elimu yangu darasa 4 yote imekwisha paka napata kitamba. Mwanangu wewe nenda tu. Basi ningeita advance. Umefanya nini? Hebu acha kutuzingua babu bwana. Wewe nenda zako tu. Wewe una kichawi. Umefanya uende. Sasa nyuma utamzingua ni daktari. Mwanangu wewe nenda bwana. Nenda. Zingua nenda tutakuzingua. Tutakuzingua wewe nenda zako. Tutakuzingua huyu. Ujanja wote maneno mengi mtaani na kuaminia. Kumeamna kitu. Poa, mimi naenda. Rudi shamba kalime bwana. Nenda. Ndio safi. Nenda bana sepa. Kwa nini bana ujanja wote mjini hamna kitu? Atupotezea muda mwanangu. Kwa mwangu ni aushu. Kwa unafanyaje? Zinguo. Cha kufanya nini? Kuna mshikaji fanye mwanangu pale maskara rasirasi. Tebe eh. Tumpange. Babu sio katuleta vipusa kitaani afu dakika mwisho ukaja kwa miaushu. Ah yule jamaa mwanangu mimi namwamini. Atawachezesha pale ndani mpaka mwenyewe utapenda. Tunaje aumize wazazi wangu. Ah kuumiza hapana. Hawezi kumpiga mtu yeyote. Sio kwamba atawapiga wala nini hapana. Anaenda kuatisha tu nini? Anachukua mzigo wewe ni fresh sisi tunaishi. Ila flash. Angalia watu wako nao, sije kama vipusa mwanangu mtaani mtao kanuka. Hamna mwanangu, mimi jamaa. Kwa sio hivyo. Jamaa mimi namwamini kichizi. Unajua anachokifanya. Baridi haina noma. Ngoja next nini tumpange afu tujue inakwaje au vipi. Poa. Yes, flash. Flash ndio. Niambie, naona Temba kuja tena kunipanga leo za. Mzee brother, tumekuja tena. Ehe. Nipe hiyo. Nipe mi story. Ah, mzee baba mzigo bado lakini utakuja. Hivyo yenga. Kweli kabisa. Ah, hoja mpaka nishakataa. Ah. Mnanipanga sana, mnanipanga sana. Nimekaa nimesikizia sana kwa sababu unajua sisi katika biashara. Pamoja mimi nachukua mzigo lakini pia na matajiri zangu mbele yake. Unajua kila bosi ana bosi? Au kuna michongo mnatengenezea nini? Bana, sema tumaa. Kuna mazingira fulani tunaandaa hivi tunatengeneza nini akiwa fresh hivi, ah tunakuletea mzigo mzikaka. Siwaza la. Mzigo wewe umeona? Sio mzigo tumeuona. Tumeuona kabisa. Kwa macho umeuona. Macho kabisa. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Tumje kipimo chake kama hiki, nafana huo au? Sio. Huo. Hapana. Mzigo design gani ambao mnao nyie? Huo. Yes. Iko hivi hivi.
Ivo ivo. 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 Kama tu kauze be flani na kisha tunalimaliza. Ah, niambie ni za salini tunaonana tunamzigo. Unajua paka nishaka katani. Ndio maana hata mnapokuja sana venga, kalenda nyingi. Bro tunakuletea mziki. Ongea tupambane leo kesho tunakuletea mziki. Tutakucheki na mtatu siku tutakucheki sana uje na mziki. Mziki sio kama unavyoniambia. Kama huo hivyo hivyo. Poa basi hamna noma. Tutacheki poa. Namba yako si ndio ile? Zile bro. Natumia nauli basi au sio? Hamna noma. Msinipange sana basi. Tuanze mzee bro. Ah, hamna noma. Yani, wewe na bonge la hiyo shigango la kuingiza pesa. Nipe shigango. Upo? Upo. Si shangazi yake Kennedy na John bana. Kwa nini si shangazi yako? Ah, tuachane naye. Umesikia sasa? Mimi nimejua amekuja hapa kiboya boya kizembe zembe. Hii kumbe kaja na almasi. Almasi? Sijakaa changalao shugaa. Changalao? Mm. Kaja na almasi lakini ndo muda wote. Ikitoka hapa iko hapa. Ikitoka hapa iko hapa. Mimi na kamanda wangu je ni tushapanga vitu kibao. Lakini vinafeli. Lakini mimi namwaminia wewe. Kila kitu kitakuwa fresh. Em nivutie picha ndo nimeishika ile almasi. Kama nakuona. Ninavyopenda mitambo. Ninavyotaka ku drive kigali kikali. Hey! Ninavyopenda kupendeza mimi. Hadi mwili unanisisimka. Yaani sipati picha shugamu. Lakini kinachoniumiza kichwa ndio hicho kitu kimoja. Tutaichukua chukuaje? Maana muda wote yuko nayo hapa. Sasa tumuvizie kwenye kulala. Unafungua na bibi. Kwa usingizi gani? Niko sikiliza mfano. Lakini nitaipata tu. Yaani nataka univutie hiyo picha. Ndio nishinda kuuza tayari. Nataka nikupe njia shughuli yangu. Ila sasa usinisahau. Bwana wewe, nipe kwanza mchongo. Kwa geti la mama. Wewe subiria tu simu yangu. Yaani nikikupigia simu ujue kile kitu kishakaa sawa. Sasa usiponipigia. Watajua likunguni. Sina nijua mzee wako alibwa. Najenga na nalibu. Yaani ushakuwa manunu tayari ndo ilia. Ah. Hai washoga yangu sana sana. Sawa simu kapita. Kupigia simu. Na kaji kwa siku hizi. Mangu nimerekodi iko fresh kila kitu audio. Kwa hiyo nahitaji unisaidie kama 300,000 kwa ajili ya video au 250,000. Mwanangu, yani uwezo hakupata 10,000 kwa sasa sina. Yani sasa hivi sina hata uwezo kununulia jeans. Huko ndani mambo yamebadilika. Kuna matatizo makubwa. Huko ndani kuna tatizo kubwa sana ambalo nyinyi hamlijui. Kuna shida ngumu. Hivi hapa tulipo pa kukaa hatuna. Sasa yote time yote nyumba hii inakuja kuchukuliwa na benki. Baba alikopa hela benki, hajapeleka marejesho, kaenda kuwekeza siku kwenye uzalishaji wa miti. Benki wanadai marejesho yao mwisho na nyumba hii ndio ilikuwa imewekwa dhamana. Hivi ninavyokuambia. Nyumba hii iko mikononi mwa benki na tutaanza kufanya vitu vizuri. Yaani hata sisi ni kuambia nini? Baba ameweka bondi nyumba, akakopa pesa benki. Na hivi ninavyoongea na nyinyi nyumba iko mikononi mwa benki baba kashindwa kupeleka pesa za watu benki wamepiga wanataka kuja kupiga nyumba mnada. Mimi nimeshachanganyikiwa mpaka nikasema sijui hata nifanye nini. Yaani sitaki hata kumuona. Sasa mimi nikaambia nini jamani? Waambie nyumba inauzwa na benki. Yaani baada ya kufikiria tunaenda wapi? Unaishi vipi? Tunafikiria mafikiria kwa tajua.
Wewe vipi? Mama. Kwa sasa siwezi kupata hata 150,000. Hivyo chizi. Siwezi kupata hata 10,000 hapa kusema unataka ya peke yako. Sema sasa hivi kila ninachopata na wazo tu nitakula nini? Nitaishi. Hapa nafikiria tunaenda wapi? Ni unajua kitaa ni mwanamke. Shida ni nini? Majambo. Kama nilivyokuelekeza mwanangu. Kwa hiyo ndani pale ndani kila kitu fresh. Kama usizingue na amefanya kweli sisi kwa. Ila tuwe. Usiwaze mwanangu. Usiwaze kila kitu kitakuwa fresh. Basi nzuka. Ama pamoja sana. Thank you.
Jamani hata vijiko viwili kumridhisha shangazi yako amepika. Ah, shangazi. Kula kidogo chakula bana. Kama kula kidogo shangazi. Shangazi letu hilo. Shangazi. Wewe sasa hivi. Ah, uzi kutoka maka. Sawa. Maka. Shoba. Ah, sawa. Sho. Bora unaondoka.
Nifanikiwe wapi? Hebu nipe kwanza maelekezo ya dawa vizuri. Yaani maelekezo ya dawa masamani. Ina maana kikitisha zidi hapo unaua kabisa. Sisi shuga mtu nafanya gani? Mbona changanyikiwa na mimi? Wale dawa kwa baba. Kwa baba. Sema sema unampa shangazi. Hello. Sema ni ndugu zangu ni wachawi. Ah, mvune kataa. Nikasema hii anaenda piki yangu. Ndugu zangu wenyewe wananifunga. Unaona kabisa mtu anyoka ugawa anafanya. Ndio nikataa vile babu. Yaani ndio kwa nila. Kuna shida yetu tunakatana. Wewe ndio jambo siku. Skill.
Inabidi mniambie mjana mmenifanyia nini? Sinetio kumbaa mjana mmenifanyia nini? Ken. Niambie mjana mmenifanyia nini? Johnny! Kenny! Kenny! Kuja hapa Johnny! Kuja hapa! Mniambie jana mmenifanyia nini? Haraka, Johnny kwa. Ndio nauliza jana mmenifanyia nini? Nauliza jana mmenifanyia nini? Kuna mniambi? Mnacho nifanyia jana mtanieleza. Mtanieleza. Kama mtu wako msioelewe, mimi jana nauliza jana nifanyia nini? Hata kusema. Wamefanyaje? Ndio nauliza hawa. Mmefanya nini? Mimi na sikiliza baba. Usije ukanivurugia watu wangu na mambo yako. Kama umechanganyikiwa, umevurugika, waza jinsi gani utatatua tatizo lako. Sio asubuhi umeamka sasa na makelele kunifokelea watoto. Nini kinaendelea? Wamekufanyaje? Utakuwa na mawengi bwana. Sawa bwana. Wewe endelea kuwatetea. Wewe endelea kuwatetea. Asubuhi asubuhi. Bwana. Nani vipi? Asibesui makelele. Kisha amka nini basi? Mmekuwaje tena baba? Mmemfanyaje? Mbona kama kuna tukio hapa? Kana nani je? Baba da mtongoza mambo. Ndani ya Christmas nimo. Kuna maisidingo. Haya mimi natoka. Nikirudi jioni tutajua solution wapi tunaenda. Haya mama. Wewe na siku njema. Ah. Nishafanya maamuzi. Maana kesho ndio benki inachukua nyumba yao. Hivyo hapa mjiandae safari kijijini kwa bibi. Maana nimeanza wewe jioni. Kwa mjomba wako nikupeleke Keni, nikupeleke kwa mjomba zenu. Mnaweza kukaa nani na machabia yenu yalikuwa mabaya? Eh? Mimi kwa bibi hapana. Kwa bibi uendi saizi ungenisikiliza mwanangu, ungekosezi ushasoma una kazi yako unafanya maisha. Mpaka leo uko hapa una mbele una nyuma, unang'ang'ania ukaa mjini ufanye nini? Kwa hapo mjini mtafuta mume uolewe mwanangu au utafanya nini? Mama sababu. Kwa sababu sijui una shughuli yoyote na mwanangu. Yaani mnanivuruga. Yaani mnaelewa kwamba mnajua kuvurugika. Tunaongea mambo ya msingi na tunakumalia. Ankeni mjione maajabu ya dunia hii. Umekuja na gari. Hivi mwanamume uko sawa kichwani wewe? Zinakutuma. Wifi gari nimenunua mimi makubwa. Ni watoto wabaya sana. Ninyi watoto wabaya sana. Kitendo mwetu kifanya kibaya sana. Kwa tamaa zenu hizo. Mlichotaka kufanya, mnataka kumuibia. Na mkamtengenezea chakula ili alewe mumuibie. Sasa kwa bahati mbaya basi nikaja nikalewa mimi baba yenu. Nikalewa? Eh, ukalewa. Nimekula chakula kwa mniekea mimi nikapoteza fahamu. Asubuhi mimi naokopeza hapo unasema wewe mambo tatizo yako ya kudaiwa madeni haya unakuja unawafukia watoto. Wewe John. Ken. Hizi habari ni za vipi? Nani mastermind? Yon. Nimesikia tu kutaka kutua huko ndani mpate pesa. Tutu hafai sana. Sio habari mbaya ningekufa. Kwa sababu ya tamaa. Yote hiyo utakuiba almasi. Almasi? Eh. Mbona ungeni huko na mambo ya ajabu hivi? Dada yangu kaja na almasi kutoka nyumbani. Kaja huko aje afanye biashara. Hawa kwa tamaa zao kwa sababu huyu alimkaba. Wakaiona almasi sasa wakataka kuiba. Bahati mbaya sasa baada ya kula dada yangu hiyo chakula uchoe kama dawa nimekula mimi. Mngeiba lile mlivyochukua vile mngeiba. Ungepelekwa nyumba tungekaa leo. Sasa dada yangu leo ndo katuokoa. Kalipa deni sasa hivi mimi hapo mbona
Nimechuka leo mama yenu anapiga kelele pale kuhusu gari si nini. Mimi nimetulia tuli. Kwa sababu kajua dada yangu kachani komboa. Nipo huru. Sawa. Wewe mama. Nishamwambia mama. Anaamua za kwenda za kumtoa. Kata wiki. Na gari ni mimi. Naomba msamaha tujue je kweli wamejirekebisha? Je kweli shangazi wanampenda? Yale maumivu hapo angalau yapite kidogo. Kenji. Mimi nishawasamehe. Basi kama umewasamehe baki wiki nzima utaondoka weekend ijayo. Oh baba. Ongea basi sana shangazi kidogo. Hamna hata mgawa. Mgawa ni? Mgawa.